number of suicides reported to have occurred is alarming. Whether it is a mere coincidence or a superstitious occurrence remains a puzzle. When it comes to Kenya, these stories rarely get to see the light of day because a story about murder would get priority in the news, even on the dailies, but suicide rarely gets a headline. Shamata Village, Central Kenya. According to police figures, in the last year, 70 people in this county have taken their own lives. Almost all of them were men. For the third time this week, policewoman Wanja has been called to the scene of a suicide. The victim's name was Francis. His brother Joseph has been asked to identify the body. Before Francis is taken away, a neighbor tells the police how the body was found. Kijana yake alikuja akaingia kwa sangapi. Hakuingia, alikuja akachungulia kwa dirisha after alisikia mlango umefungwa saidi ya ndani. Alipochungulia? Alipochungulia sasa akaanza kupiga dudu akisema budaki anataka kujinyonga. I think the boy killed himself, for he suffered from this HIV positive. He tried so many times to commit self-suicide. I think he was depressed. You know, even that man could not live without alcohol. He could not lead it. Nikama maisha yake alikuwa naona kama imefika mwisho. Juu sasa one hakuwa na kazi. Na alikuwa sana na kunywa na hana uwezo wa kufundisha huyo mtoto wake. Secondary yake alimwacha sasa kwa maisha yake. Sasa ni kama aliona maisha yake hana ingine ameacha. For Shamata's village chief, Joseph Madenge, this is just the latest tragedy in what now feels like a full-blown crisis. Why is it occurring in our area? What is the result? What is the cause? And how can we be able to contend this issue? Nyandarua is among the marginalized counties in Kenya. The rate of poverty, is higher than some other places. This might cause the suicide rate to be high. There before, let's say about 10 years and behind, there were no much suicides in the county. So it is increasing. It is increasing by a very big number. It's alarming now. Searching for answers, Joseph calls a village meeting. Why are people going to that point ya kujinyonga? Ni nini shida? Hiyo kesi ya jana nishtuka sana ya kwamba huyo mzee amejaribu kujiua mara tatu. Lakini akiulizwa ni nini, hasemi. Ananyamaza tu. Sasa imekuwa kwamba ni mzigo sisi wanaume tukilemewa na mambo
unasema tu acha nikufe nayo. Na hiyo ndio shida. Unakuta mzee hata kukiwa na shida mzee kati ya mzee na bibi yake, yule mzee anakuwa mnyamafu sana. Wani wasee wanakaa na shida huku ndani huku, lakini hakuna mahali pa kwenda. Kama vile tukitokea hapa tukisema tukutane hapa, kama ni mkutano kama ile tulikuwa tumekuja group, tukija hapa ni siasa tu, siasa tu. Hakuna mambo tunaweza kufanya nini, kujadiliana mambo ya maana. Maana yake huyu akisema kitu mimi nataka kumwesha mimi ni maarufu kwa siasa. Kwa siasa na mgonga anaondoa. Lakini tukiwa sisi wazee tujue kuna mahali tumekoseka. Na hii shinda sana sana tusiseme tu kwa wazee. Hata wa mama wetu ni dikteta ingine. Ikiwa nini, bibi yangu ni mkali kwangu, hata nikienda kumbogereza anisiki. So tunasa sema, hata mabibi setu, wakati wazee wanaongereshwa ama vijana, hata bibi wa bogereshwa diyo wanatueka ile stress kubwa. Juu kusema, anasemaka umesana mimi, lakini watoto ni wa, hiyo sida ni ya nani? I love you. Wazee wanakuwa haliko sana. Hata kusema sorry ni ngumu. Hata kusema sorry ni ngumu. You know, these are the issues. Poverty and pride, debt and depression. All across Nyandarua, men are suffering in silence. While we were filming in Shamata, the police told us there'd been another suicide in a village 15 kilometers to the west. Nilipigwa asubuhi, nilikuja tu nikamkuta huko kwa mti. Juu ya mti. Unajua depression ni ugonjwa kama kitu kingine. Mbona hakwenda hospitali kwa depression? Najua sijui nitasema nini kwa sababu ninaonaga watu wa depression na wanakaa na tuone watu wengi hawaonekana kama ni mgonjwa, ni ugonjwa. So tuna watu wanaona kama tu ni mahali mtu amefika mwisho. This family has narrowly escaped a second tragedy. I just woke up and went to fetch firewood. Then I found him hanging himself. I go to school for my parents. So when I saw my father hanging, nothing else came to my mind. While the family was mourning the father's suicide, his son, Francis, went back into the house. He got hold of rat poison and wrote this suicide note. Before he came to any harm, he was found by the police. According to that thing I said, it's better to die than to suffer. I don't know what to say, because when I was writing I was serious, but since I never did that. And I have no plans to do that. Because I'm now feeling the pain of being left. I don't want anyone else to suffer the same. Depression started due to his business failure. The picture is still in my mind. Every time I try to sleep, I'm learning to be strong for others. Because it seems the moment you commit suicide, you don't add your pain, you just send it to others.
Back in the first village, Shamata, Joseph is burying his brother. The black day to me, the day that I will never forget in my life, when I had to let my brother to go away, to see Tawai Mwona Tena, the darkest day in my life. Henarik, Gregoria, and give the corner to Matato.